Naam, kwenye sehemu ya Vijimambo kuna tabia moja ambayo ni chwara zaidi ambayo ningependa tuangazie asubuhi ya leo. Tabia yenyewe ni ipi? Ushaiona watu ambao wanapenda tu wakiingia, wewe ni mgeni, umetembea kwa wenyewe, unataka kuoperate kila kitu, unashikashika tu. Ndio huyo umeingia kwa wenyewe, umetoa viatu, umeweka miguu juu ya kiti ya sofa pale, umechukua remote, ndio huyo unaanza kuchange channel. Nuko kwa wenyewe. Labda ni kwa nyumba ya mtu, labda ni kwa ofisi, umeenda kwa ofisi ya mtu pale. Wewe ndio unataka kuoperate kila kitu unajua. Umeingia kwa gari la mtu, umepewa lift. Ndio huyo unataka kuoperate kila kitu. Hata uulizi, unakata si uulizi. Unataka kuonyeshana pia nao unajua. Unajua. I know these things, you know. I'm not new kwa hizi vitu. Mimi nazijua. Unataka kuonyesha alafu what will you gain? Ukishawaonyesha. Alafu unapata kumbe unapo operate TV badala ya kupunguza sauti unaongeza. Kumbe hukujua. Remote kumbe ilizimika. Hiyo button ilizimika, ujui ni kuongeza ama kupunguza. Kwa hivyo ni saa maombi unajipata unaongeza volume. Mwacha kierere bana. Ukienda kwenyewe tulia. Mgeni mwenye kwa wenyewe tulia kwanza. Jipange, acha kujifanya akajua. Unajua kila kitu, agamana. Kila kitu. Nenda kwa pahali tu unataka kujifanya. Umeajiriwa kazi, unapata machines kwa pale, kuna fridge, kuna microwave, kuna nini. Unaambiwa, unasema najua kutumia, na sasa hujui. Wacha wakufunze bana. Kuwa mpole. Wacha kierere. Hiyo ni tabia chwara. Wengine washaifanya hivyo. Mmoja akachukua nguo, akachukua chakula akaweka kwa ile nini ya kuosha nguo, akidhani ni fridge. Na alijifanya anajua. Haya. Semi kitu. Anyway, popote pale ulipo bana, wacha kujifanya wajua. Ni tabia chwara kujifanya mjuaji, kushikashika vitu za wenyewe bila kuomba idhini. Hai. Mungu akutende wema. Achana na tabia chwara. Tabia chwara ni mbovu. Victor Mandala kwenye sehemu ya Vijimambo. Mungu akutende wema.